Etimu yenkoyo yensi ya Kenya ya bakosoli ya bamenyetena wabolema gose amputee stars ya boba gendrete kwa robeli ya kakosoli ya sebi milano vio koligi ya bunyankongo wa Afrika ime ya Cairo, Misri. Uchakari chitali kikome na isano na isato wikemero ngebele na kianda chumu tienyo igani igo wa sabiri wizare chikosoli kwa inyorabu na chitimu chinde elio kwa sira wikirania ama gani yabo. Nigo vale ase grupu ya C na Ghana, Gambia na boigo Algeria. Maandalizi yako kabambe sana. Vijana wanajitahidi kwa mazoezi. Tumeongeza pace ya mazoezi si kama wakati ule tukienda kule African Games ya Ghana. Sasa hivi tumeongeza drills, tumeongeza at least pace kwa game. Pia sisi ni timu ya taifa. Tunataka kuji hapa na zingatie mchezo wetu kama ambavyo nazingatia michezo ambayo iko katika ambayo sio ulemavu. Talanta Hela kule, Harambee Stars, ile support ambayo anawapa. Pia sisi atupe. Manake pia ni timu ya taifa, tumecheza michezo ya kombe la dunia mara mbili, Harambee sasa haijafika pale. Tumecheza kombe la Afrika mara ya tatu itakuwa sasa. Kwa hivyo tuangaliwe the same na wale wengine. Ukiangalia katika timu hapa, jezi ambazo tunavaa si rasmi, ama jezi rasmi za timu ya taifa. Ni jezi ambazo sisi tunanunua kwa maduka hapa mjini. Tunataka tupewe kit kama Harambee Stars, tuvae tujisikie kama tuko timu ya taifa. Ndio tukiweza kucheza kule hadhi yetu inakuwa iko juu. Unajua katika hii mpira wa kawaida mtu atahitaji tu pengine jazi nahitaji na nini na buti. Lakini sisi sana sana hii mkongoji. Unaona? Hii mkongoji ndio tunahitaji zaidi. Na kule tunapokwenda ina maisha katika mashindano inafaa mchezaji mmoja akuwe na nini pea za mbili mbili pea mbili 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 mbili. So that wakati inavunjika hakuna ile wakati wa kupoteza kwenda kutafuta mwingine tena ndio adjust nini ni kuchukua tu na kuendelea na huyo mchezo. So mikongojo.